mikono yako tumabudu Jehova. Popote ulipo tunakukaribisha katika ibada. Hata wale wako kwa biashara zao tunawakaribisha. Popote unapopata ibada hii, jiunge tu pamoja nasi tumabudu Jehova. Ukiwa na mikono yako miwili unaweza inua tu. Peperushe tu mikono zetu tu. Peperusha tu kwa upole. Tukimabudu Jehova. Wacheza vinanda peke yao sasa. Tupige makofi ya juu kwa Jehova. Sufikelegele na shango kwa Jehova. Ongeza tu tarumbeta kwa Jehova. Yeah.
kwa wale wameinua mikono zao juu. Tumpatie tu Bwana sifa na utukufu. Thank you.
Hallelujah. Let us worship higher. We will continue with the worship. Pigia Bwana makofi. Shangwe na vigelegele. Pigia Bwana makofi kabisa. Wapi shangwe jameni. Blessed people of Kware. Once again, we welcome you to this powerful crusade. We were here yesterday, and today is a blessed day. And I want to introduce us wherever you are. This is the Ministry of Repentance and Holiness, headed by the two mightiest mega prophet of Jehovah Yahweh. The two most glorified mega prophet of the Lord, the one that was sent to prepare the church for the glorious coming of the Messiah. And the Lord gave them a vision that the Messiah is coming. That is the vision of this ministry. The Messiah is coming. And the mission that prepare the way, because the Messiah is coming. So blessed people, we welcome you from everywhere you are, regardless of your denomination, regardless of your churches. Welcome to this crusade that you may prepare for the coming of the Messiah. At this juncture, I want us to take the first scripture, and I want to bring in Pastor Samuel, who will give us the first reading. Karibu sana mchungaji. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord, everybody. Bwana asifiwe kila mtu. We take this opportunity. Tunachukua fursa hii. To welcome each and everybody. Kukaribisha kila mtu. To this mighty service. Katika ibada hii kuu. That the Lord has brought us here. Ambao Bwana ametulete hapa. We bless the Lord very much. Tunambariki Bwana sana. And we welcome each one of you. Na tunakaribisha kila moja wenu. All the way from your houses. Kote kote toka katika nyumba zenu. Listening to us from down here. Mukitusikiza toka hapa chini. We welcome you so much. Tunawakaribisheni sana. The Lord loves you so much. Bwana Mungu anawapenda sana. And he has brought us here to you. Na ametuleta hapa sisi kwenu. That we may preach to you. Ya kwamba tukawahubirieni. We may bring to you. Tukawaleteni. The announcement of the glorious coming of the Messiah. Tangazo la kukuja kwake Masihi. My time is short. Wakati wangu ni mfupi. Been given some few minutes. Nimepewa tu dakika mbili. My name is Pastor Samuel. Majina yangu ni mchungaji Samuel. And I want to read a scripture very fast. Nataka kusoma andiko kwa haraka sana. Very fast from the book of John. Haraka sana katika kitabu cha Yohana.
chapter 3, verses 16. John chapter 3, verses 16. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his one and only Son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life." The Lord says in this scripture that because he loves the world so much, he had to send his only Son, Christ Jesus, the Messiah. Why? Because man had fallen in the Garden of Eden, and so to return back, to himself, there has to be death. And so he says, "For God so loved the world that he gave his one and only son, that whoever believes in him, whether he is here today, whether he is in the United States of America, whether he is black, whether that person is black, whether that person is white, whether that person is rich, whether that person is poor, whether that person is educated, whether that person is uneducated, whether that person has a job, whether that person is jobless, whether that person is in the city, whether he's in the rural area, if that person will receive Jesus Christ, then he will receive eternal life. Then his life, anybody who will receive Christ Jesus as Lord and Savior of his life, that person will have eternal life and he will not perish in hell. The Lord bless you so much. Allow me to welcome Pastor Nindo in the mighty name of Jesus. Thank you so much. Asante sana. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Bwana sifiwe. I take this opportunity to welcome everybody. Ninachukua fursa hii kumkaribisha kila mtu. All those who are in their houses, you can even come to the balconies and listen to the word of God. Wale ambao wako pale katika nyumba mnaweza kuja tusikize neno la Bwana. My name is Pastor Joseph Anindo. Mama jina ni mchungaji Joseph Anindo. I'm born again, I love Jesus. Ameokoka na mpenda Yesu. I'm going to read scripture. Ninaenda kusoma andiko. From the book of Revelation. Kutoka katika kitabu cha Ufunuo. Revelation chapter 20. Ufunuo 20. From verse 11. Kuanzia mstari wa 11. Revelation was written by the Apostle John. Uyo ufunuo uliandikwa na mtume John. Apostle John, apostle of Jesus Christ. Mtume wa Yesu Kristo. About what was going to happen. Kuhusu kile ambacho kilikuwa kinaenda kutendeka. So please be keen and listen to this. Hivyo tafadhali makinika na usikie haya. The subtopic is the judgment of the dead. Mada yake ndogo pale ni hukumu ya wafu. Verse 11. Mstari wa 11. Then I saw a great white throne and him who was seated on it. Kisha nikaona kiti kikubwa cheupe cha enzi pamoja na yeye aliyekuwa ameketi juu yake. The earth and the heavens fled from his presence and there was no place for them.
Dunia na mbingu zikaukimbia uso wake, wala mahali hapo, hapa kuonekana tena. And I saw the dead, great and small, standing before the throne, and books were opened. Nami nikawaona wafu, wakubwa kwa wadogo, wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Another book was opened, which is the book of life. Pia kitabu kingine kikafunguliwa, ambacho ni kitabu cha uzima. The dead were judged according to what they had done, as recorded in the books. Hao wafu wakahukumiwa, sawa sawa na yale ambao walikuwa wametenda, ambayo yamenakiliwa katika kitabu hicho. The sea gave up the dead that were in it, and the death and Hades gave up the dead that were in them. Bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, nayo mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake. And each person was judged according to what they had done. Kila mtu akahukumiwa kulingana na yale aliyoyatenda. Then death and Hades were thrown into the lake of fire. Kisha mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa la moto. The lake of fire is the second death. Hiyo ndio mauti ya pili. Anyone whose name was not found written in the book of life was thrown into the lake of fire. Iwapo mtu yoyote jina lake halikuonekana katika kile kitabu cha uzima, alitupwa ndani ya lile ziwa la moto. Mine is to encourage you that you prepare in holiness, in righteousness and holiness. Yangu ni kuwahimizeni kwamba mjiandae katika utakatifu na uhaki. And preparation, by saying preparation I mean you repent and turn away from your sin. Na nikisema kwamba maandalizi na maanisha kutubu na kukekwa kutoka katika dhambi. That is the only escape route for not being thrown into the lake of fire. Hiyo tu ndiyo njia ya pekee ya kuepuka kutupa katika ziwa la moto. These things are gonna happen very soon because we are in the last days. Mambo haya yanaenda kutendeka hivi karibuni kwa sababu tuko katika nyakati za mwisho. That is the word of God. Hilo ndilo neno la Bwana. Thank you. Asanteni. I would like to welcome our chairman, Brother Nicholas Otieno. Ningependa kumwalika mwenyekiti wetu Nicodemo Otieno. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Watu wa Kware, Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono popote ulipo. Hallelujah, hallelujah. I'm here to share with you the word of the Lord. Niko hapa kushiriki pamoja nanyi neno la Bwana. According to how the Spirit of the Lord will guide you. Kulingana vile Roho Bwana atanielekeza. Indeed, if you have been hearing this message, kwa kweli kiu umekuwa ukizikiza jumbe hizi, you will hear a certain consistency. Utasikia jambo la kusisitiza. That we prepare the way. Ya kwamba tuandae njia. The Messiah is coming. Masihi yuaja. So I ask you, residents of Kware. Kwa hivyo na waulizeni wakaazi wa Kware. Everybody who's listening to this voice. Na kila mtu ambaye anasikiza sauti hii. That this thing is not in vain. Ya kwamba mambo haya sio bure. The Bible tells us. Biblia inatuambia. That the coming of the Messiah. Ya kwamba kukuja kwake Masihi. Will be like the time of Noah. Zitakuwa kama siku za Noah. Where Noah shouted a lot. Mahali ambapo Noah alipaza sauti. Telling the people. Akawaambia watu. Prepare. Ataeni. Run into the ark. Ingieni katika safina. The floods are coming. Mafuriko yanakuja. But they laughed it out. Lakini wakacheka. Everybody went to his duty. Kila mtu akaendelea na kazi Everybody yake. Everybody went to her duty. Kila mtu akaenda kwa kazi until yake. Until when the floods came. Hadi siku hiyo mafuriko alipokuja. They started looking for Noah. Wakaanza kumtafuta Noah. The Messiah has sent his servants on this nation. Masihi amemtuma watumishi wake katika taifa hili. And he's preaching the word. Na anahubiri neno. Going all over the world. Akienda kote kote duniani. He's telling us. Anatuambia. Repent. Tubuni. Prepare the way. Ataeni njia. The Messiah is coming. Masihi yuaja. And we know. Na tunajua. Every word that he has ever pronounced. Kila neno pale ametangaza. Every prophecy that he has ever given. Kila unabii ambaye ameshatoa. It comes true. Inakuwa ya kweli. And we witness. Na tunashuhudia. So when he's telling us that the Messiah is coming. Kwa hivyo akiwa Bwana anatuambia kwamba Masihi anakuja. We know. Tunajua. The Messiah
Messiah is coming. Masia nakuja. I want to encourage you. Nataka kuwahimizeni. By a Bible reading. Kwa kusoma Biblia. From the book of Matthew. Katika kitabu cha Mathayo. Chapter 6. Mlango wa sita. Verses 33. Mstari wa 33. Jesus was telling us what to do. Yesu alikuwa anatuambia cha kufanya. And you see the world today. Jinsi unavyoona ulimwengu leo. Too much suffering. Kuteseka kwingi. Too much wars. Vita vingi. Diseases. Magonjwa. Hunger. Ja. Name it. Yataje. It is there with us. Iko pale nasi. And he gave us a verse. Na katupa mstari. That if each one of us speaks. Ya kwamba ikiwa kila mmoja wetu atachukua. Then although the rest he will take care of. Kisha mengine atashughulikia. Matthew 6:33. Matthayo 6:33. The word of the Lord says. Neno la Bwana lasema. But seek first his kingdom and his righteousness. Lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. And all these things will be given to you as well. Na haya yote mtaongezewa. When we get the kingdom of God. Tutakapopata ufalme wa Mungu. And its righteousness. Na uhaki wake. We'll get food. Tutapata chakula. We'll get good health. Tutapata afya njema. Our children will prosper. Watoto wetu wataendelea. Everything that our hearts desire. Kila kitu ambacho mioyo yetu inatamani. Jehovah will give it to you. Jehovah atakupa. So you are missing something very little. Kwa hivyo unakosa kitu kidogo. You are trying to do what the Lord wants to do to you. Unajaribu kwa kufanya kila ambacho Bwana anataka kufanya. By struggling a lot to find what you are going to eat. Kwa kungangana sana kupata kila ambacho unaenda kukula. But he made it so simple to us. Lakini alirahisisha kwetu. We only need to seek his kingdom and its righteousness. Ya kwamba tunahitaji kutafuta ufalme wake na haki wake. The rest he's going to give it to us. Na mengine atatuongezea. According to the abundance in his glory. Kulingana na utele katika ufalme wake. So I urge you everyone who's listening to this voice. Kwa hivyo nawaulizeni kila mtu ambaye anasikiza sauti. This evening is another day. Tafadhali leo ni siku nyingine. That we can start seeking the kingdom of God and his righteousness. So that we can get out of the struggles that we are having. May the Spirit of the Lord guide you to listen to this word today. Amen. God bless you. Hallelujah. Hallelujah. We are getting to the powerful worship. Very soon, we will bring in the blessed senior bishop to give us the word. Powerful worship in Jili. As we bring in the senior bishop, everybody stand up on your feet. That you may worship Jesus now. Wherever you are, you can come close now. We will also have a very powerful testimony of the Lord. 3, 4, 4, 9 years, 10 months. Today is walking. We will bring that testimony. So everybody, you can come close. Worship team.
Sababu inatenda mambo makubwa, mambo ya kushangaza. So precious people, before I bring the word of God, we want to have instrumental worship here. Just 4 minutes. And then I'll be here again to bring the message that God has given me for you. Ambao Mungu amenipa kwa ajili yenu. Whether you are listening from your house, iwapo unasikia kutoka kwa nyumba on yako, the roads, au barabara, on the veranda, ama kwenye veranda, you are, popote pale ulipo, don't try to go away. Usijaribu kuondoka. Because what I'm going to say here, kwa sababu kile ambacho naenda kunena hapa, can change your life. Kinaweza badilisha maisha yako. And propel you. Na kisha kusukume into the kingdom of God. Katika uingie kwenye ufalme wa Mungu. And on the other hand, na upande ule mwingine, if you miss iwapo utakikosa, you are also likely to miss heaven. Pia unaweza kukosa bingu. Because what I'm going to say here, kwa maana kile ambacho naenda kunena hapa, it is the instructions from Jehovah. Ni maagizo kutoka kwa Jehovah. To the church. Kwa kanisa. And this generation. Na hiki kizazi. How to prepare. Jinsi ya kujiandaa. For the kingdom of God. Katika kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Because nobody, kwa sababu hakuna mtu, I repeat, nobody, narudia sema hakuna mtu, will enter heaven, ataingia mbinguni, without having prepared, pasipo na kujiandaa, in the manner in which I'm going to tell you today, katika njia ambayo ninaenda kuelezeni leo hii. Maybe you have never heard, labda hujaisikia, or you have ever heard, ama umaisikia, but it's not clear to you, lakini haiko dhahiri sana kwako. Today, leo hii, it will be so clear. Itakuwa wazi kabisa. Like day and night. Kama usiku na mchana. Welcome violinists. Karibuni wacheza vinla. And give us instrumental. Na mnipatie ile zile instrumentals. Thank you.
Thank you so much, violinist. The Lord bless you. Let us clap to the Lord. Even as they step out, in the mighty name of Jesus. I said, let us clap to the Lord. Clap to Jesus. Hallelujah. Now listen. If you want to get more of this, kupata zaidi ya hii, the beautiful worship. Hey, can you do something, please, in a hurry? Translator, microphone yake imepoteza sauti. Mtu hawa anakaa na microphone ready for an emergency. Can you test? Hallelujah. Hallelujah. That is okay. Iyo iko sawa. So I was saying, ilikuwa nasema, if you want to partake of this beautiful worship, iwapo ungependa kushiriki ibada hii ya kupendeza, that you have just heard and seen here, ambayo mmesikia tu na kuona hapa, and much more that you have not seen, na zaidi ambayo haujapata kuona, or even heard, ama kusikia, we welcome you in our church, tunakukaribisheni kwa kanisa letu, which is just around here, ambalo liko tu hapa chini, near cereal board, karibu na cereal board, the new petrol station at the cereal board, petrol mpya ile karibu na cereal board, known as B Energy, inayojulikana kama B Energy. After the Kware matatu stage, baada ya kituo cha basi cha Kware, then as you move toward the town, na kisha unapoelekea kuelekea jijini, then across the river, na kisha unapovuka mto upande huu, you find that B Energy petrol station, unapata hiyo B Energy petrol station. Our church is behind that petrol station, kanisa letu liko nyuma ya hicho kituo cha mafuta. There is a rough road just along that petrol station that goes behind, kuna njia ambayo inapita tu baada ya petrol station pale nyuma. You are welcome. Mmekaribishwa.
And this is the ministry of repentance and holiness. Na hii ni huduma ya toba na utakatifu. Led by none other. Inaongozwa na si mwingine. But by the two mightiest prophets of the Lord. Bali na manabii wawili wakuu zaidi wa Bwana. That heaven has sent to the church. Ambao bingu imetuma kwa kanisa. And to this generation. Na kwa kizazi hiki. To prepare a people. Kuandaa watu for Jesus, kwa ajili ya Yesu, for the kingdom of God, kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. I know you don't understand even when I say the two mightiest prophets. Najua hamuelewi ninaposema manabii wawili wakuu. But if you come, lakini ukija, you'll get the understanding. Utapata ufahamu. Why the two mega prophets? Kwa nini manabii wawili wakuu? And who are they? Na hao ni kina nani? Why are they here? Ni kwa nini wako hapa? Hallelujah. Hallelujah. I want to pray. Ningependa kuomba. Let us pray. Wacha tuombe. Mighty Father. Baba mkuu. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. Father, we thank you so much. Baba tunakushukuru sana. That you allowed us to step on this ground again. Yako umeturuhusu kukanyaga mahali hapa tena. In this estate of Kware. Katika huu mtaa wa Kware. All the people that are in Kware belongs to you. Watu wote wa Kware ni wako. The devil created nobody. Shetani hakuumba mtu yote. That's why we have come, Jehovah. Hiyo ndio sababu tumekuja, Jehovah. That they may hear the voice of God. Yako bakapata kusikia sauti ya Mungu. And understand what God is saying at this hour. Na wafahamu kila ambacho Mungu ananena kwa wakati huu. That they may return to their creator. Yako bakamrudie muumbaji wao. They may return to Jesus. Wakamrudie Yesu. Begin to prepare for the glorious coming of the Messiah. Na wakaanza kujiandaa kwa kuja kwa utukufu kwa Mesihi. The glorious kingdom of God. Katika ufalme wa utukufu wa Mungu. As I stand before you, my Father. Ninaposimama mbele zako baba yangu. Before these people. Na mbele za watu. Even those that are hearing us from very far. Na hata wale ambao wanatusikia kutoka mbali. Including in their houses. Ikiwemo wakiwa katika nyumba zao. May you touch their hearts. Ukaguza mioyo zao. Deliver them and set them free. Ukawakomboe na kuwaweka huru. And give them hope again. Na wapatie tumaini tena. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. Release your word with power. Achilia neno lako na nguvu. With the fire. Na moto. And alive. Na uzima. And the restoration. Na urejesho. Healing. Na uponyaji. Deliverance. Na ukombozi. Hope. Na tumaini. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Father, we thank you so much. Baba tunakushukuru sana. Release the blood of Jesus. Achilia damu ya Yesu. It is still fresh. Ambayo ingali mbichi. And flowing. Na inatirika. To flow on this ground. Ikatirika mahali hapa. And touch your people. Na kuguza watu wako. And help them. Na kuwasaidia. And open their spiritual eyes. Na ufungue masikio yao kiroho. Na ufahamu. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. Thank you Jesus. Tunakushukuru Yesu. We thank you Jehovah. Tunakushukuru Jehovah. We thank you mighty Holy Spirit. Tunakushukuru Roho Mtakatifu. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. I have prayed. Nimeomba. Amen. Amina. Hallelujah. Hallelujah. Clap to Jesus. Upigie Yesu makofi. So precious people. Kwa hivyo basi watu wa thamani. The people of Kware. Watu wa Kware. My name's a Bishop Jonas Sakwa. Majina yake ni Askofu Jonas Sakwa. The Bishop of Donholm region. Askofu wa eneo la Donholm. In the ministry of repentance and holiness. Katika huduma ya toba na utakatifu. And we thank God so much. Nasi tunashukuru Bwana sana. That he has loved this generation. Yoko amependa hiki kizazi. I included. Mimi nikiwemo. Even you. Hata wewe pia. Hallelujah. Hallelujah. So kwa kazi ya ulimwengu huu. Kwa sababu ya kazi ya ulimwengu huu. Kazi ya ulimwengu huu. Kazi ya ulimwengu huu. Wacha ya binguni. Wacha binguni. Mimi ni afisa wa polisi. Yeye ni afisa wa polisi. Na mimi ni kopro wa polisi. Na mimi ni kopro wa polisi. Ukija pale Kenyatta utanipata. If you come there at Kenyatta you'll find me. Nafanya kituo chikidogo yani police post ya Kenyatta. He works at the police post of Kenyatta Hospital. Hospitali pale. Hospitali pale. Ukija pale uliza tu askofu. If you come there just ask the bishop. Hata kama umesahau jina. Even if you've forgotten the name. Hakuna mwingine ataitwa ni mimi. There is no other bishop that will be called except Hallelujah. Him. Hallelujah. Hallelujah. So if you find me somewhere. Kwa hivyo basi ukinipata mahali. Labda niko katika sare rasmi ya polisi usifikirie ni mwingine ni mimi tu. Maybe he's in his official dressing of the police post, police officer, it is him. Now I want to bring the message. Sasa ningependa kuleta ujumbe. Don't allow anybody to disturb you now. Usiruhusu mtu yote akusumbue sasa. Don't allow anything to disturb you. Usiruhusu chochote kikusumbue sasa. Because what is you are going to hear. Kwa sababu kila ambacho unaenda kusumbue.
kusikia. You have never heard. Haujawahi kusikia. And it will help you. Na kitakusaidia. If it has helped me. Iwapo kimenisaidia. As a policeman. Kama afisa wa polisi. It can help you. Kinaweza kukusaidia pia. Hallelujah. Hallelujah. This is the only church. Hili ni kanisa la pekee. Where even the bishops are police officers. Ambapo maskofu hata ni maafisa wa polisi. Others are lawyers. Wengine ni wanasheria. This is the only church where you get widows and bishops. Hapa ni kanisa la pekee ambalo unapata wajane ni maaskofu. Because this is the glorious ministry of the Lord. Kwa maana huu ni huduma utukufu wa Bwana. Where God himself is walking. Mahali ambapo Mungu mwenyewe anatembea. He's visiting. Anatembelea. You are here yesterday if you are here. Iwapo ulikuwa hapo jana. There was a testimony of Hillary. Kulikuwa na ushuhuda wa Hillary. A former cripple you had. Kiwete ambaye mlisikia. Today we have two of them here. Leo hii tuko na wawili hapa. Former cripples. Waliokuwa viwete. One of them is Meki Mdeu. Mmoja wapo ni Meki Mdeu. Meki Mdeu, can you just stand up, somebody help her? Meki Mdeu unaweza simama mtu msaidie. She was just healed the other day. Alikuponywa hiyo siku nyingine. She is still getting strong. Angali anapata nguvu. Just walk. Tembea tu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. That is Meki Mdeu. Huyo ni Meki Mdeu. Hallelujah. Hallelujah. A cripple that has stood up. Kiwete ambaye amesimama. Hallelujah. Hallelujah. That is enough. Hiyo imetosha. Because of this cables here. Kwa sababu hizi waya hapa. Zinaweza mtega. Zinaweza mtega akaanguka. But Meki Mdeu. Lakini Meki Mdeu. Had never walked for almost 9 years. Hakuwa ametembea kwa kipindi cha miaka 9. The husband is here. Where are you? Mume wake yuko hapa. Husband of Meki Mdeu, where are you? Nilimuona mume wako hapa. Okay, that's okay. Hiyo ni sawa. But from one degree. Lakini kutokana na amri moja. From the two mega prophets of the Lord. Kutoka kwa manabii wakuu zaidi wawili wa Bwana. The reason we call them mega, mighty. Sababu tunaita wakuu zaidi. You don't need to meet with them. Hauhitaji kukutana nao. They don't need to know your face, to see your face. Hawahitaji kuona uso wako kamwe. They can just degree healing. Wanatangaza tu uponyaji. Even from their house. Hata kutoka kwa nyumba yao. And when you are tuned in. Na mahali ambapo mnasikia moja kwa moja. Popote pale ulipo. Cripples need to stand up and walk. Viwete wanasimama na kuanza kutembea. Blind eyes open and they begin to see. Macho ya vipofu yanafunguka na kuanza kuona. HIV AIDS is deleted from the blood. Virusi vya ukimwi vinapona, vinaondoa kutoka kwa damu. We have so many miracles. Tuko na miujiza mingi. That Jesus has done here. Ambaye Yesu ametenda hapa. By the hand of the two mightiest prophets. Kwa mkono wa manabii wakuu zaidi wa Bwana. His messengers that he has sent to us. Hao wajumbe ambao ameotutumia. If you don't recognize. Iwapo hautatambua hiyo. If you don't accept. Iwapo hautakubali. You will never see heaven. Hautaona bingu. I can tell you that for free. Naweza kuambia hiyo bure bila malipo. I told you I'm a policeman. Niliwaambia mimi ni afisa wa polisi. I have investigated. I have investigated. Nimechunguza. I have followed. Nimefuatilia. Hallelujah. Hallelujah. Nimetumia hata ujuzi ile tunafundishwa kiganjo. Ametumia ujuzi ambao anafundisha kule kiganjo. And I came to realization. Na nilipata kugundua. And I confirmed. Na nikadhibitisha. That the two mightiest prophets. Ya kama nabii wawili wakuu zaidi wa Bwana. Did they come from heaven? Kwa kweli wanatoka mbinguni. This is Moses and Elijah. Huyu ni Moses na Elia. Who have come back again. Ambao wamerudi tena. As per the Bible. Kulingana Biblia. In the book of Malachi chapter number 4. Katika kitabu cha Malaki mlango wa 4. Verses 5 onwards. Mstari wa 5 kuendelea mbele. Promises that the Elijah and Moses will come back again. Anaahidi ya kwamba Elia na Moses watarudi tena. And they are already here. Na tayari wako hapa. They can decree heaven to open. Wanaweza tangaza bingu zifunguke. Even a dry day. Hata katika siku ile kavu. A dry sunny day. Katika siku kavu ya jua kali. And the rain comes. Na kisha mvua inashuka. The rain of the Holy Spirit. Mvua ya Roho Mtakatifu. When it rains, even on the sick they get healed. Na inaponyesha hata wagonjwa wanapona. Hallelujah. Hallelujah. We have also Immaculate Nyamboke. Pia tunaye Immaculate Nyamboke. They both of them with Meki Mdeu. Wote pamoja na Meki Mdeu. They used to be carried to the church. Walikuwa kibebwa kuletwa kanisani. But now. Lakini sasa. They are walking. Wanatembea. That is now. Huyo sasa ndiye. Immaculate Nyamboke. Immaculate Nyamboke. She had never walked since she was born. Hakuwa ametembea tangia zaliwe. But now she's walking. Lakini sasa anatembea. Hallelujah. Hallelujah. The cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked.
A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. A cripple has walked. Listen, Kware. Sikiliza, Kware. I know in these houses, najua katika hizi nyumba, they may look beautiful, zinaweza onekana za kupendeza, but many people in these houses have got no peace. Lakini watu wengi kwenye hizi manyumba hawana amani, because of what they are going through. Kwa sababu ya kile ambacho wanapitia. Maybe you have even a sick child, labda hata uko na mtoto mgonjwa, or a sick member of the family, ama mtu wa jamii ambaye ni mgonjwa. You have tried everything, umejaribu kila kitu, nothing has changed, hakuna kitu kimebadilika. You have gone to weak doctors, umeendea waganga wengi. Maybe you have panda mbegu, labda umeendea wale wachungaji wa panda mbegu, and umepanda mbegu sana, na umepanda mbegu sana, and nothing has happened, lakini hakuna kimetendeka. Haijamea mpaka sasa, haijamea mpaka sasa. In this church, katika hili kanisa, huwa hatupandi mbegu, huwa hatupandi mbegu, hata hatuuzi vitambara, hata hatuuzi vitambara, wala chumvi, wala chumvi, wala viberiti, wala viberiti, wala vifagio, wala vifagio, wala mafuta ya anointing, wala mafuta ya upako. Kwanini? Because it is not in the Bible. Kwa sababu haiko kwenye Biblia. Jesus said. Yesu alisema. In the Bible. Katika Biblia. In the book of John. Katika kitabu cha Yohana. That it is finished. Ya kwamba imekwisha. Na hakuacha deni. Na hakuacha deni. Hey. Hey. You just need to believe. Unahitaji tu kuamini. And Jesus will come through for you. Na kisha Yesu atakujilia. And you don't need to pay for anything. Na unahitaji kulipia chochote. Jesus paid on the cross. Yesu alipa yote msalabani. I'm reading Titus number 2. Inasoma kitabu cha Tito mbili. Titus chapter 2. Tito mlango wa pili. Verses 11. Mstari wa 11. For the grace of God that brings salvation has appeared to all men. Kwa maana neema ya Mungu iletayo wokovu imeonekana watu wote. Listen up to that point. Sikiliza sasa hiyo hoja. There is something that we call the grace. Kuna kitu kinachoitwa neema. What is grace? Neema ni nini? Grace is the favor of God to one man, towards mankind. Neema ni kibali cha Mungu kwa mwelekeo mwanadamu. Grace, neema, is the favor of God, ni kibali cha Mungu, towards young men, kumwelekea vijana, towards women, kuelekea wanawake, married wives, kuelekea wanawake ambao wako kwenye ndoa, wanaume ambao wako katika ndoa. It is favor, ni kibali, towards the old and the young, kuelekea wazee na wachanga. It is favor, ni kibali, towards the black and the white, kuelekea weupe na weusi. It is favor, ni kibali, towards those that are working and those that are not working. Wale wale ambao wanafanya kazi, employed na wasio na kazi. Unemployed. Wale walio na kazi na wasio na kazi. It is the favor of God. Ni kibali cha Mungu. To the poor and the rich. Kwa maskini na matajiri. It is the favor of God. Ni kibali cha Mungu. For those that have money and those that don't have money. Kwa wale walio na pesa na wale wasio na pesa. Because it comes from God. Kwa maana inatoka kwa Mungu. And listen very good. Na usikize na usikize vyema. If it were coming from a human being, iwapo kingekuwa kinatoka kwa mwanadamu, hata wengine mungeruhusiwa mkae hapa msikize, wengine mungeruhusiwa kukaa hapa na kusikia. But because it comes from God, lakini kwa sababu kinatoka kwa Mungu, it is free for everyone, ni bure kwa kila mtu. And he says, na nasema, the grace of God, neema ya Mungu, that brings salvation, inaleta wokovu, that favor, hicho kibali, that is called grace, ambacho kinaitwa neema, it has been released, imeachiliwa, to bring salvation, kuleta wokovu, to bring salvation, kuleta wokovu, to bring deliverance, kuleta ukombozi, to bring hope, kuleta tumaini, to the dying world, kwa ulimwengu unaokufa. Listen to verse 12. Sikiliza mstari wa 12. He continues to say, anaendelea kusema, that grace, nayo hiyo neema, he says, he teaching us that denying ungodliness and the worldly lusts, we should live soberly, righteously, and godly in the present age. Nayo yatufundisha
kukataa ubaya na tamaa za kidunia ili tupate kuishi maisha ya kiasi ya haki na ya kumcha Mungu. Katika ulimwengu huu wa sasa, I preach to many people. Ninahubiria watu wengi. And when I preach to them, some of them tell me. Na ninapohubiria wengine wananiambia, Bishop, Askofu, I don't want to drink alcohol. Sitaki kunywa pombe. I want to stop sexual sin and sexual immorality. Nataka kuacha dhambi ya zina na ngono. I don't want to be a murderer. Sitaki kuwa muuaji. I don't want to be a gossiper. Sitaki kuwa msengenyaji. I don't want to be a liar. Sitaki kuwa mwongo. But I don't know what to do. Lakini sijui nifanye nini. I am unable. Mimi sijawezesha. I tried to stop smoking. Nimejaribu kuacha kuvuta sigara. But I find myself smoking again. Lakini najipata nikivuta tena. Sikiza mtu wa Kware. Sikiliza mtu wa Kware. Kabla niingie upande wa polisi mimi niliandikiwa GSU. Askofu kabla ingie upande wa polisi alikuwa GSU. Nilikuwa naishi hapa Ruaraka. I was living here in Ruaraka. Na hiyo madhara na huruma ilikuwa ni mitaa zangu. And madhara and huruma was my slums. Huko ndio nilikuwa nakunywa changaa. That is where I used to take changa. Huko ndio nilikuwa nanua bangi na kuvuta. That is where I used to buy bang and smoke it. Wacha kujidai ati wewe ndio mvutaji wa bangi hapa Kware. Don't lie to yourself that you are the one who is smoking bangi and Kware. Hujafika hata robo yangu. You have not reached even my quarter, my level. Kwa sababu wewe unaenda kununua mkiwa watu tatu, unafuta kitundu, inaitwa kitundu, katundu. Kana kuchoma vidole mpaka inakuwa yellow. Because you go, you buy a little, then you smoke when you are three, then it burns you a little bit. Mimi nilikuwa navuta ile mnaita vichwa, pure, kutoka Uganda. Nilikuwa naenda mwenyewe. Zaidi ya miaka 12. Ikiwa kikosi ya Yesu. Lakini hii neema ninasema, oh, hiki bali ilipokutana na huyu askofu wewe, nikasema ndio, nimekubali Yesu, mimi ninatubu, ninawacha changaa, ninawacha dhambi, ninawacha ulevi, ninawacha kuvuta, ninawacha miraa, ninawacha mikuka. Hey, ndio sababu niko hapa leo. That is why I'm here today. Nikusaidie. To help you. Hey. I am almost retiring. Karibu mimi na staffu. Mimi sio kijana. Yes, askofu si kijana. Nimeanza kuhesabu miezi sio miaka. Ameanza kuhesabu miezi michache ndio staffu. Umevuta changaa. Umevuta bangi. Umekula mikuka. Umepotelea kwa makahaba. Wanawake wa wenyewe. Mpaka umeseka unakaa kama ndugu yangu mkubwa mara 10. Kuna vijana hapa tukipanga laini tusimame nao hapa mitaani. Wanakaa ni wakubwa kwangu kwa sababu ya dhambi. But he says, lakini anasema, the grace of God, neema ya Mungu, the favor of God, kibali cha Mungu, that brings salvation, kinacholeta wokovu, pia tu Kware, imedhihirishwa kwa Kware, pia tu Atieno, imeonekania Atieno, pia tu Maina, imeonekania Maina, pia tu Ngetich, imeonekania Ngetich, pia tu Kiptanui, imeonekania Kiptanui, pia tu Njoroge, imeonekania Njoroge, pia tu Nyawira, imeonekania Nyawira, pia tu Wamboi, imeonekania Wamboi, pia tu Wafula, imeonekania kanao fula hasa pia tunelima imemuonekania nelima whatever your name totoro kila ambacho jina lako ni hilo hasa pia to you imekuonekania. And he says, na anasema, that grace, hiyo neema, teaches this generation, inafundisha hiki kizazi, to deny, kukataa, to refuse, kukataa, to reject, kukana, and godliness, maisha yasiyo ya kiungu. Listen Kware. Sikiliza Kware. This generation is full of ungodliness. Hiki kizazi kimejaa mambo ya soya kiungo. They have no shame. Hawana aibu. They don't have the fear of God. Hawana hofu ya Mungu. They are careless. Hawana ovyo ovyo. They don't care for anything. Hawajali chochote. They can lie like a devil. Wanaweza danganya kama shetani. Hallelujah. Hallelujah. They are deep, deep in sin. Wameishi kwenye vilindi vya dhambi. Sexual immorality. Dhambi ya usharati. Homosexuality. Ushoga. Which generation is this? Kizazi hiki ni kipi? Ati kinatetea hata dhambi. Wanaweza kutembea kwa street huko town. Wanasema sisi ni mashoga, mtupatie space, mtupatie haki yetu. Wafanye dhambi ya ushoga. This generation. Hiki kizazi. But the grace, the favor to come out of that is here. Lakini neema na kibali cha kutoka kwa hiyo kiko hapa. Our young men, vijana wetu, our young girls, wasichana wetu wachanga, wame
wamezaa watoto wamejaza huko. Wamezaa watoto wamejaza kila mahali. Na hawajaolewa. Na hawajaolewa. Yaani wewe sasa uko na watoto tatu na una bwana. Na bado huko tu barabarani na kamini skati na kalongi kamekushika, unataka watu wakuone, wakupigie pinja shwi shwi shwi, atie nao, simama kidogo, riswa. Hallelujah. Hallelujah. Today I brought you the truth. Leo hii nimewaletea ukweli. That you may be set free. Ya kama ukawekwa huru. Hey. Dio. Today we have a generation. Leo hii tunacho kizazi. That they don't know their fathers. Ambacho akijui baba zao. Ati mimi ni mzazi wangu niko na mzazi mmoja. Mzazi mwingine alienda wapi? Unamjua? Ati niko tu na mama. Kwani mama alizaa bila baba? It is because of this generation rottenness. Ni kwa sababu ya kizazi, muozo wa kizazi. This generation is rotten. Hiki kizazi kimeoza. Terribly rotten. Kimeoza vibaya mno. And if you don't repent, na iwapo hutatubu, run away from sin. Ugeuke mbali toka kwa dhambi. We came to tell you. Tulikuja kuambia. That the two maker prophet of God. Ya kama manabii wawili wakuu wa Bwana. Sent with a message. Wametuma na ujumbe. The message says. Na ujumbe unasema. Repent. Tubu. Repent. Tubuni. Repent. Tubuni. And turn away from sin. Na mgeuke kutoka kwa dhambi. Because. Kwa sababu. The Messiah is coming. Mesihi yuaja. Jesus is coming. Yesu anakuja. To take a holy charge. Kuchukua kanisa takatifu. Kanisa la haki. Kanisa la Munashabikia dhambi, munashangilia dhambi. Mtu anatenda dhambi na unamshukuru, na unamsifu. Munatupania nyinyi wenyewe kwa shetani kama volleyball. Tap, tap, inarudi huku, inarudi huku. What a kind of a generation. Ni kizazi cha aina gani hiki? That has got no respect. Ambacho hakina heshima kwa wewe. Has got no shame. Hakina aibu. Wamama wanatembea uchi. Wamama wanatembea uchi wa mnyama. They don't care. Hawajali kamwe. Mama anaweza tembea kwa barabara na kijana wake yako na ndevu na suruali inaonekana hapa. Suruali ya ndani. Hata kijana yake anajua mama yako na suruali ya blue ama green. Kwa sababu anaiona. Ati unasema you are a modern guy. Unasema wewe ni mtu wa kisasa. I tell you. Ninakwambia. I tell you the truth. Ninakwambia ukweli. Hey. Hey. In heaven. Kula biguni. There will be no modern salvation. Hakutakuwa na wokovu wa kisasa. There is no modern sin. Hakuna dhambi ya kisasa. Sin is sin. Dhambi ni dhambi. Salvation is salvation. Wokovu ni wokovu. The blood of Jesus. Damu ya Yesu. Has never changed. Haijawahi badilika. To modernism. Kwa usasa. Now. Lasha. It is still the same. Ingali vivyo vile vile. That was shedding on the cross at Calvary. Ambayo ilitirika kwenye msalabani Calvary. And what you don't know. Na kila ambacho tujui. Is that it is still fresh flowing even today. Ni kwamba ingali mbichi na inatirika hapo leo hii. And it has power. Na ina nguvu. To deliver you. Kukomboa. To set you free. Kukuweka huru. To return you. Kukurejesha. To the Lord. Kwa Bwana. To your creator. Kwa muumbaji wako. The one you will stand before on the last day. Iyo yule ambaye utasimama mbele zako mbele zake siku ya mwisho. Wacha injili ya kubwaba watu kwa kanisani. Mama amevaa miniskirt na ndio yeye anacheza sana huko akiinama. Vijana wamuone. Ah! Siku utakutana na Yesu. Siku utakutana na Yesu. Utashangaa mwanadada. You'll be shocked. Ndugu utashangaa. Sio huyu Yesu anatamkwa ovyo ovyo na kila mtu hata kwa klabu. Hata nyimbo za injili siku hizi zinachezwa kwa klabu because they have no power. Kwa sababu hazina nguvu. Mumeleta mzaa mingi sana kwa Jehovah Mungu wa Israeli. But I want to tell this generation in Kware. Lakini ningependa kuambia kizazi hapa Kware that your days are numbered. Na kama siku zenu zimehesabika. Saa hii imekuwa jioni. Saa hii imekuwa jioni. Shortly is going to be night time. Kwa kitambo kidogo itakuwa usiku. Tomorrow is going to be another day. Kesho itakuwa siku nyingine. You need to minus from the days you are going to live under the sun. Unahitaji kutohesabu kwa zile siku ambazo utaishi chini ya jua. Meaning you are drawing nearer to the judgment of God. Kumaanisha unasongea karibu kwa hukumu ya Mungu. That's why you need now to repent. Hiyo ndio sababu unahitaji kutubu. And turn away from that sin. Na ugeuke mbali kutoka kwa hiyo dhambi. And begin to walk in holiness. Na uanze kutembea kwa utakatifu. In righteousness. Na uhaki. Because the Messiah. Kwa sababu Messiah. Jesus. Yesu. He comes for a righteous church. Anakuja kanisa lenye
haki. A holy church. Kanisa takatifu. A separated church. Kanisa ambalo limejitenga. Wewe unakaa vile unakaa kwa sababu ya huyo jirani, rafiki. Mulisoma na yeye. Mnafanya na yeye biashara moja. Utaambia Mungu unajua kwa sababu fulani alikuwa anakaa hivi hata mimi nikaona watu wote wanakaa hivi. Utasimama mbele ya Jehovah peke yako. Alone. There is no joint judgment. Hakuna hukumu ya pamoja. Nimekuambia mimi nafanya kazi ya polisi. Tukifanya makosa na huyu, tukishikwa tupelekwa kotini, inasemekana jointly charged. Pamoja wameshitakiwa. Wanashitakiwa kwa pamoja. Wawili watatu kwa pamoja. Wawili au watatu kwa pamoja. Kwa makosa hayo. Kwa makosa hayo mamoja. But in heaven. Lakini kule mbinguni. In the judgment. Katika hukumu. Utajaribu kuangalia uone wewe kasa mwenye mlikuwa mnalala naye ovyo ovyo mkifanya usharati hayuko. Uangalie panda hii nyingine na umondi naye hata yeye pia hayuko. Labda hata aliokoka alienda mbinguni na wewe ulibaki pale. The grace of God teaches this generation to turn away from sin. Neema ya Mungu inafundisha kizazi hiki kugeuka kutoka kwa dhambi. And he says. Na nasema. Verse 13. Mstari wa 13. Looking for the blessed hope and glorious appearing of our great God and Savior Jesus Christ. Tukitazamia tumaini lenye baraka na ufunuo utukufu wa Mungu wetu mkuu. The reason to repent. Sababu ya kutubu. And turn away to Jesus. Na kumgeukia Yesu. Is because we are waiting for the blessed hope of our Lord and God and Savior Jesus Christ. Ni kwa sababu tunatazamia tumaini la tumaini la baraka ambalo ni kuonekana kwa Bwana wetu mkuu na Mungu wetu Yesu Kristo. The Bible says he's appearing. He's going to appear. Biblia inasema anaenda kujitokeza kuonekana. You not have time to repent. Hautakuwa na wakati wa kutubu. You not have time to turn away from sin. Hautakuwa na wakati wa kugeuka kutoka kwa dhambi. It will be too late. Utakuwa umechelewa. The time to repent is now. Wakati wa kutubu ni sasa. The time to receive Jesus is now. Wakati wa kumpokea Yesu ni sasa. Hallelujah. Hallelujah. Kwani mimi nikiwa polisi tena kopro na nalipwa mshahara na nimekubali Yesu. Sasa wewe unataka kusema unanishinda? Hata labda una kazi unahitaji uje hapa ni kuombea ndio upate kazi. Na nikipita hapa na uniform unaniita afande mkubwa officer mse karau na mimi nafurahia tu hiyo majina. Lakini je utaenda mbinguni? Kwa sababu mimi niliona hiyo majina haitanifaa niende na wewe. Ni usharati tu inakusumbua. Uvutaji. Uongo. Ulevi. Tunaweza wacha na uokoke na ubarikiwe na Mungu. This generation want to bless, to be blessed in sin. Kizazi hiki kinataka kibarikiwe katika dhambi. If a preacher comes here from America. Iwapo mhubiri atakuja hapa kutoka Marekani. Kwa sababu ni mzungu. Kwa sababu ni mzungu. Wanajaa hapa. Kuja ni waombee bila kutubu wanajaa hapa. Kuja ni wabariki bila kutubu dhambi wanajaa hapa. Aki huyo sio Mungu yule nahubiri hapa. Huyu Mungu atakubariki ukiwa umeacha dhambi, sio ndani ya dhambi. Nilikwambia utasikia injili hujasikia. Huko kwetu Western hata wengine wanaimbanga kwa makrusedi kama hii. Wanaambia Yesu kwa chorus, nibariki, nibariki, nibariki. Na ni msherati hata amevaa suruali imefika kwa matako hapa chini. Verses 14. Mstari wa 14. As we were wait for this savior. Tunapomgojea huyu mwokozi. He says. Anasema. Who gave himself for us. Yeye ndiye aliyejitoa nafsi yake. That he might redeem us from every lawless deed and purify for himself his own special people. Alijitoa for good works. Alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe kutoka katika uovu wote na kujisafisha watu kuwa mali yake mwenyewe. Let me tell you. Wale walio na bidii katika kutenda mema. Let me tell you. Wacha nikwambie. Religion will not purify you. Uti
Your name, even if it is called blessings or holy, will not purify you. Jina lako, kama ni baraka au takatifu, alita kutakasa. Hata sikuizi karibu watu wajiite Mungu. Wanajiita majina ya ajabu ajabu. Ndio waonekane wanajua Mungu, lakini hawamjui. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah, Kware. Amen. Yesu makofi mazuri mahali ulipo. Hata huko kwa barabara, kwa manyumba huko juu, nipungie mkono, museme tunakupata vizuri askofu. Hallelujah. Hallelujah. He says, anasema, he has chosen people, has called people, amechagua watu, amewachagua watu na kuwaita. He has called people, amewaita watu, to purify them, kuwatakasa, to make them his own special people, kuwafanya watu wake specially. Bani nyinyi mnasoma Biblia gani? The people that will go to heaven, Jesus has made them special for himself. Watu ambao wataenda mbinguni, Yesu amewafanya speciali kwa ajili yake mwenyewe. Sio watu ambao wametoka kanisani leo na sasa wako kwa ile stulu mrefu kwa club, anasema leta moja mbili. Ai. Those are not special people. How so, what especially? Sio watu wametoka kanisani walikuwa wamevaa vizuri, sasa wamevaa kama ibilisi. Wanatafuta wanaume na wanawake hapa. No. La hasha. A special people stay special. What is specially? One is specially. Without sin. Pasipo na dhambi. Because they know the Messiah will come any time. Kwa maana wanajua Mesia atakuja wakati wote. And then he says, na kisha anasema, these special people, how what is specially? They have a seal. Wako na muhuri. Bidii. Ulisoma hapo. Wako na bidii. They have a seal. Wako na bidii. A seal to do good works. Bidii ya kutenda matendo mema. Kware. Kware. Let me ask you a question. Wataniuliza swali. What is your seal? Je, bidii yako ni gani? Some people that are listening to me, watu wengine wananisikia mimi, they have a seal, wako na bidii, to look for women to do sexual immorality. Ya kutafuta wanawake kufanya usharati. Some people are listening to me, watu wengine wananisikia, they have seal, wana bidii, to smoke bangi. Ya kuvuta bangi. They have seal, wana bidii, kukula mikuka. Kukula mikuka. They have seal, wako na bidii, kwenda na wanawake wenyewe. Kwenda na wanawake wenyewe. They have seal, wako na bidii, to steal. Ya kuiba. They have seal, wako na bidii, to lie. Ya kudanganya. They have seal, wako na bidii. Hey. Hiki kizazi hiki. Hiki kizazi hiki. Wako na bidii ya kutenda maovu. Wako na bidii ya kutenda maovu. But God says. Lakini Mungu anasema. Those that are waiting for the Messiah. Wale wanamngojea Masihi. To go to heaven. Kwenda mbinguni. They have seen for good works. Wako na bidii ya matendo mema. Matendo mazuri. Matendo mazuri. Matendo ya kupendeza Jehovah. Matendo ya kumpendeza Jehovah. Sio ya kupendeza baba. Sio ya kupendeza mama. Sio ya kupendeza mzee. Wanakutana hata na wamama wengine wameolewa. Wameolewa. Lakini skati iko juu ya makoti. Jamani, unatafuta nini na uko na mzee? Eh? Bado uko na bidii ya dhambi ya usherati. Imekukita mizizi, imekusonga, imekusukuma. Ah! Ambia jirani yako, Mungu atusaidie. Hata usiposema umesikia. Let me read the last scripture and then I pray for you. Wacha nisome andiko la mwisho na kisha naombe. In the book of Matthew 24. Kwenye kitabu cha Mathayo 24. Listen to these precious people. Sikiliza hii watu wa dhamani. Verse 37. Mstari wa 37. Matthew 24. Kitabu cha Mathayo 24. Verse 37 he says. Mstari wa 37 anasema. But as the days of Noah were, so also will the coming of the Son of Man be. Kama ilivyokuwa wakati wa Noa, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. For as in the days before the flood, they were eating and drinking, marrying and giving in marriage until the day that Noah entered the ark. Kwa maana siku zile kabla ya gharika, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa mpaka siku ile Noa alipoingia kwenye safina. And they did not know until the flood came and took them all away. So also will the coming of the Son of Man be. Nao hawakujua lolote mpaka gharika ilipokuja. Ilipokuja pasi na kujua lolote mpaka gharika
ikawakumba wote na ikawafagia wote na ikawafagia wote. Now listen, precious people. Sasa sikiliza watu wa thamani. I have finished my preaching. Nimemaliza mahubiri yangu. And I want to pray for you. Na ningependa kukuombea. I want you to come closer. Ningependa usongee karibu. Jesus loves you. Yesu anakupenda. He want to change your life. Anataka kubadilisha maisha yako. Change your situation. Kubadilisha hali yako. But you have to believe him first. Lakini lazima umwamini kwanza. And come to him. Na uje kwake. Kujeni tu wale hawa vijana wa hawa nyinyi ni vijana wangu. Kujeni wale wamelalia pick up. Wale wamesimama hapo mbele ya maduka. I am speaking to you. Kujeni nyinyi wote. Hata wewe kuja na huyo msichana wangu huyo mwenye amevaa red. Kuja. I just want to pray for you. Ningependa tukuombea. Wale mmekaa hapa kwa faranda, just stand up and come. Jioni tu simameni tunamje. The Bible says obedience is better than sacrifice. Biblia inasema kwamba utiifu ni bora kuliko dhabihu. No one has ever obeyed God and be ashamed. Hakuna mtu ambaye mai mtii Mungu na kisha kaibika. Starting with me. Kuanzia nami. Kama sio Yesu mimi ningekufa. Kama sio Yesu ningekuwa nimekufa. Aungesikia askofu anaitwa Sakwa. Aungesikia askofu ambaye anaitwa Sakwa. Aungemuona. Aungemuona kama. Lakini unaniona kwa sababu ya kile na kuitia. Just come closer. Come again. Nataka uje tu. Jo tu karibu. Toka tu kwa magari huko msiba. Hata msilalie magari wenyewe. Kuja tu. Iko space mingi hapa. Kuna nafasi mingi sana me hapa. I love God's people. Mimi napenda watu wa Mungu. And I just want to speak a blessing in your life. Na ningependa tu kunena baraka kwa maisha yenu. Kujeni hata nyinyi mtoke kwa hizo vitu msonge. Wale wamekaa kwa veranda, just all of you come. Nyinyi wote songeni mbele. Tokeni kwa veranda huko sasa mkuje tuombe. Tokeni kwa veranda msonge mbele. This is the most important part of this meeting. Huu ndio wakati muhimu sana wa mkutano. Even from those vibandas you can come. Hata kutoka kwa hivyo vibanda mnaweza kuja. Hata unaweza funga duka yako ukuje tu upokee baraka na uone tofauti kuanzia leo. I'm assuring you. Inawahakikishia. Our God is a faithful God. Wale mko pale hivi jana, wale mko kwa hiyo nyumba inajengwa mpya, kujeni. Ninawaita tu kwa jina la Yesu kuja. Usipuuze. Shetani anataka uendelee kuteseka. Na hata uende jehanamu. But God doesn't want you to perish. Lakini Mungu hataki uangamie. God wants you to have blessings. Mungu anataka upate baraka. Even the blessings of eternal life in heaven. Hata baraka za maisha ya milele mbinguni. But you have to start somewhere. Lakini lazima uanze mahali fulani. Kujeni tu karibu kabisa tuwe meeting moja. Wacheni huko nyuma tu empty. Just come closer. Just come closer. Wale bado mko kwa gari hapa kujeni tu. Come closer. Come closer. Mimi ni siku niliokoka nilienda kwa mkutano kama huu. Hata nilikuwa nangojea mhubiri atasema lini. Na mimi nilikuwa wa kwanza, sikutaka kujua kama kutakuwa na mwingine. Kwa sababu nilikuwa najua shetani vile ananipeleka. I am going to hell. And many people know that. Na watu wengi wanajua hiyo. But the bottom line is this. Lakini jambo la msingi ni hili. Hata kama kupeleki mbio lakini wewe bado hujapokea Yesu, there is no heaven for you. But where I've read, listen, precious people, as I pray, in Matthew 24. Lakini mahali ambapo tunasoma sikizeni watu wa zamani kutoka kitabu cha Mathayo 24. He says, anasema, as it was in the days of Noah. Jinsi ilivyokuwa katika siku za Noah. Even if you don't go to church, you have read about Noah. Hata kama wewe kanisani umesoma kuhusu Noah. He preached to his generation. Alihubiria kizazi chake. He told them, let us leave sin. Aliwaambia kwamba wacha tuachane na dhambi. And turn to God. Na tumrudie Mungu. They did not listen. Lakini hawakusikiliza. The Bible says, Biblia inasema, they were married. Walikuwa na oa. Giving in marriage. Na kuingia katika ndoa. Eating. Wakikula. And drinking. Na kunywa. Now I want you to listen to me very well. Sasa nataka unisikilize vyema kabisa. There is no sin in getting married and marrying. Hakuna dhambi katika kuikoa na kuingia katika ndoa. And drinking. Ama kukula ama kunywa. That can deny you to go to heaven. Ambaye anaweza kunyima kwenda mbinguni. But God meant to say. Lakini Mungu alimaanisha kusema. The activities of mankind under the sun on the earth. Shughuli zote za wanadamu chini ya jua. You can get so deep in them. Waweza ingia ndani kabisa. Until you don't even hear the announcement is being made. Hadi utakosa kusikia tangazo likifanywa. That the Messiah is coming. Ya kwamba Masihi anakuja. Prepare the way. Andaeni njia. Prepare your heart. Andaa moyo wako. And when Jesus comes. Na wakati Yesu atakapokuja. You have missed it. Umekosa. But today you are not going to miss it. Lakini leo hayutaikosa. Everybody come. Kila mtu njoo. My sons come. Wanangu njoni. Kujeni tu tuombe hapa. Kuja tu kuja. Nyinyi wawili mnaniangalia yeye. Nyinyi mmejishika hivi. Kujeni. Kujeni tu hapa karibu. Kuja tuombe pamoja. Asante sana. Mungu awabariki sana. The Lord bless you. Bwana awabariki. Kujeni kabisa. Hata wewe ndugu yangu kuja. Huyo ambaye mbele ya pikipiki kuja tu hapa.
Usikae kama wewe umetupwa nje. Huko tuna sisi kuja. Just come. Johnny too. I'm calling in the name of Jesus. Ninawaita katika jina la Yesu. Thank you for everybody that has come. Asante kwa kila mtu ambaye amekuja. Now. Sasa. Let me sing one song. Wacha niimbe wimbo mmoja. In 3 minutes. Katika dakika tatu. And then I pray. Na kisha niombe. Nikumbuke Bwana. Nikumbuke Bwana. Nikumbuke Bwana. Nikumbuke Bwana naomba. Who is singing? Patia sauti, worship leader. Nikumbuke Bwana. Wacha tu Mungu akukumbuke leo. Na ukumbuke hii crusade. Ilikuwa ndio siku maisha yako ilibadilika. Nikumbuke Bwana. Nikumbuke Bwana. Nikumbuke Yawe. Nikumbuke Yesu. Nikumbuke something. Kabla niombe wacha niwaambie kitu. The Bible says Biblia inasema that God ya kwamba Mungu is the rock of our salvation. Ndiye mwamba wa wokovu wetu. And he is the our hiding place. Naye ndiye maficho yetu. Kila mtu anajua mwamba, mwamba ni jiwe ile kubwa. Ukijificha hapo hakuna kitu kitakutoa pale. Mungu wako hivyo. That's why in another place Biblia inasema I know the plan I have for you. Good plan for your future. Mungu ndiye anajua. Wewe hata ujui kesho utakuwa wapi. Hata ujui kama kesho utakula. Hata ujui kama kesho utakuwa unapumua. Lakini Mungu anajua. Na shetani huwa anachukua ile kitu tunaita advantage. Kwa kile kitu haujui kuhusu Mungu, anakuja kukutesa naye. Unakuta mtu amekufa tu kwa njia nyingine hata haieleweki. Unasikia tu alikuwa anaumwa na kichwa. Ati amekunywa tu uchi lakini akaanza kusema tumbo na ameenda. Hizo vitu utendeka. Labda umaye kusikia hata ukashangaa. Nataka nikwambie ni kwa sababu mtu kama yule hayuko chini ya mwamba. Mungu ndiye anajua maisha yako ya kesho kutwa mpaka milele. Unapojificha chini yake mwamba uko salama. Maana wewe ni mwanadamu. Kuna mambo hapa katika hii ulimwengu wa kiroho huwezi kuyajua, lakini Mungu anajua na shetani anajua, maana wote ni roho. Na wakati Mungu anaona shetani anakuelekeza jambo ambalo ni mbaya, anazuia kwa sababu umemkubali, umejificha pale. Kuna watu hapa unaona wanaimba hapa, kama sio huyu Yesu wangekufa kitambo, wangeshindwa kitambo, wangekuwa bado wanalia kitambo. Kuna watu hapa hata kulala tu usingizi ya Mungu haulali.
Kuna watu hawana hata appetite ya kula na wana chakula. Huyu Mungu peke yake ndiye anakusaidia kwa haya mambo ambayo uelewi. Ninataka kuomba. Funga macho yako mahali ulipo. Mighty Father, Baba mkuu, in the mighty name of Jesus, katika jina kuu la Yesu, Father, I thank you for these precious people. Baba nakushukuru kwa ajili ya watu wa thamani. The people that you created in your own image and likeness. Watu ambao uliumba katika umbo na mfano wako. You send us here tonight. Ulitutuma hapa usiku wa leo. And I have spoken your word. Na nimenena neno lako. They have heard it very well. Wamelisikia vema kabisa. And even they have drawn nigh. Na hata wamesogea karibu kabisa. That they may receive your blessings. Kwamba pate kupokea baraka zako. I ask you tonight, Jehovah. Ninakuomba siku ya leo Yehova. Stretch your mighty hand. Nyosha mkono wako mkuu. And touch their hearts. Na uguza mioyo yao. And deliver them. Na wakomboe. And set them free. Na waweke huru. And save their lives. Na waokoe maisha yao. And give them hope. Na wapatie tumaini. That on that day when the Messiah comes. Kwamba katika hiyo siku Masihi atakapokuja. They may be part of the church that will enter the glorious kingdom of God. Wakapata kwa sehemu ile kanisa ambalo linaingia katika ufalme utukufu wa Mungu. That from this day. Kwamba kuanzia siku ya leo. They may separate out completely. Wakapata kujitenganisha vikamilifu. From sin and evil. Kutokana na dhambi na uovu. That you may give them seal for good works. Kwamba ukapata kuwapatia bidii kwa ajili ya kazi nzuri. That they are going to love Jesus. Kwamba atampenda Yesu. To follow Jesus. Kumfuata Yesu. To worship Jesus. Kumabudu Yesu. All the remaining days of their lives. Siku zote ambazo zimebaki za maisha yao. Mighty Holy Spirit. Roho Mtakatifu mkuu. You bring them to the Lord. Hebu kawalete kwa Bwana. In this day here. Katika hii siku hapa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In that mood of prayer. Katika hiyo hali ya maombi. You are saying yes, Bishop. Unasema kwamba ndio askofu. Today. Siku ya leo. I got it right. Nilipata vizuri kabisa. I don't want to miss it. Sitaki kuikosa. Enough is enough. Imetosha, imetosha. And I want to receive Jesus. Na nataka kupokea Yesu. I'm here to pray for you. Niko hapa kukuombea. Lift your one hand as a show of sign of believing and wanting to receive Jesus. Inua tu, usiogope mtu yote. Inua mkono wako mmoja kama ishara ya kuamini kwamba nitakumpokea Yesu. Hata kama ni bwana yako bibi usimuogope kwa sababu mtashikana mkono mkienda utakuwa peke yako. Unatetea maisha yako na umilele yako. Inua tu vizuri, naona mikono mingi sana. Sana sana. Thank you for those hands. Asante sana kwa hiyo mikono. Endelea kuinua, ufungue macho yako na uniangalie ukiwa tu umeinua mkono wako. Nataka usonge tu hapa mbele, karibu na hao wandugu. Nataka nikuombea hapa. Toka tu kwa watu maana kuna wengine wajainua. Kuja tu, nataka kuombea wewe specifically. Maana wewe ndio umeamini. Kuja. Na hata kama hujaamini na unasema leo siachi njoo. Kuja. Bwana wabariki wanapokuja. Panda hii. Kama ulikuwa umeinua mkono kuja tu. Watu wamekuja hapa wengi sana. Maana shetani ametesa watu. Watu wamelia. Labda ulitoka ushago ukasema acha niende Nairobi. Umepambanya pambanya hapa miaka 5 inaenda 10. Hata hujawahi kupata kibarua ya maana, kazi ya maana. Unasema umerogwa, umelaniwa. Hiyo laana na urogi inaishia hapa. Damu ya Yesu inatiririka hapa. Come my daughter, if you are coming just join them. Thank you so much. Thank you my son. Come. Come. Just come. Come. Come, you have done very well. That's a good and wise decision. Joto umefanya vyema sana. Hiyo ni uamuzi wa busara na wenye hekima. If you are behind there and you want to come here, just come and join them. Ikiwa bado uko huko nyuma unataka kuja hapa, kuja tu jiunge nao. Sisi tutahubiri, tutaenda, tutakuacha hapa lakini utabaki na Mungu. Mungu wa nabii ambaye anainua viwete na maana na wa kila aina ya magonjwa kuponya. Hallelujah. Hallelujah. Sasa nataka uinue mikono yako yote miwili wale wamekuja mbele. Inua yote miwili. Kuinua mikono manake ni ishara ya kwamba umejisalimisha kwa Mungu. You are surrendering. Unajisalimisha. To the Lord. Kwa Bwana. That he may remember you. Kwamba apate kukukumbuka. Na sasa funga macho yako baada kuinua mikono. Funga macho yako yote mawili. Na utasema maneno haya kwa lugha moja tu ya Kiswahili. Kwa sababu sasa hakuna wazungu hapa, wacha tuongee tu Kiswahili. Hallelujah. What is that? It is affecting the sound, please. Work on your... Okay, sema Bwana Yesu mkuu.
tuwasaidie tuko wengi tuseme kwa sauti hata kwa nyumba huko kama hujawezewa kufika hapa na ungependa kupokea Yesu kwa nyumba huko sema ombi hili nyuma yangu utaokoka tu ukiwa pale sema Bwana Yesu mkuu usiku wa leo nimesikia neno lako nina tambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi Ninatubu leo. Dhambi zangu zote. Unisamehe. Unioshe. Unitakase. Bwana Yesu mkuu. Na kupokea leo. Kama Bwana na Mwokozi. Wa nafsi yangu. Wa maisha yangu. Kuanzia leo. Nimekupokea. Ndani ya maisha yangu imarisha wokovu na utakatifu ndani ya maisha yangu siku ya leo navuka kutoka kwenye giza na kuingia kwa nuru yako ya ajabu kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini ya kwamba leo nimeokoka amen Clap to Jesus. Mpige Yesu makofi. And don't move. Just stand there. Just na usiondoke. Simama tu hapo. I'm not yet done with you. Bado sijamalizana na wewe. I want you to understand this. Nataka uelewe hii. Jesus now is in your life. Yesu sasa yuko katika maisha yako. The Bible says these our bodies are the temple of God. Biblia inasema kwamba hizi miili zetu ni hekalu la Mungu. So he has come into your life now. Hivyo basi ameingia katika maisha yako he sasa. He is not outside. Hayuko nje. Kama ulikuwa unavuta sigara imekwisha. Mikuka imekwisha. Pombe imekwisha. Washerati uongo kila aina dhambi. Kila mtu anajua dhambi. Hakuna mtu ajui dhambi. Hata wenye wanafanya dhambi, wanafanya wakiwa wanajua wanafanya dhambi. So usirudi kwa dhambi. Mungu anapenda sana mtu ambaye ako serious. Ndio umesikia pale Biblia imetuambia ati anajichagulia watu ambao wamemaanisha kutenda mema. Sasa kuanzia saa hii maanisha tu kutenda mema. Nataka kukuambia utaona huyu Mungu nimekuhubiria leo. Na wewe ndio utakuja kanisani mali nimekuambia pale. Serial board. Nyuma ya petrol station iko karibu na serial board pale B Energy. Kanisa yetu iko hapo ya hema. Ukija pale wewe ndio utakuja kuniambia askofu Nimeombea watu wengi hata kwa Crusade hawana kazi na wakapata kazi. Kuna wengine hata watapigiwa simu. Labda uliwahi atafanya interview mahali na ikasaulika. Mungu atasababisha ifunguliwe isemekane huyu mbona hujamuita? Kwa sababu umemkubali huyu Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Kitu tu Mungu hataki ni dhambi. Maana yeye na dhambi ni vitu viwili tofauti. Ukifaulu kujiepusha na dhambi Baraka za Mungu zote ni zako mpaka za milele kuanzia saa hii. Utaona watu wakilia wakihangaika ushangae ni nini? Kwa sababu vile Mungu amefanya maisha yako. Utarudi kwenu watu watasema ni wewe. Mbona ukai kama ni wewe? Labda hata tangia ukuje Nairobi hujai kutuma nyumbani pesa. Mungu atafungua milango upate pesa, upate kazi, uanze kusema, nimekutumia yako 500 mama, ununueko sukari. Nasema mtoto wangu barikiwa. Mzazi akisema hivyo, kuisha. Lakini Mungu huyu ndio anafungua hiyo milango. Hallelujah. Sasa nisikize mimi. Kuna watu wetu wanachukua majina na namba ya simu kama unayo, na yangu pia mimi nitawapea. Ukitaka kunipigia simu, wakati wowote simu yangu haifungwi. Ukitaka kuandika ujumbe mfupi nitaona na mimi nitakujibu. Hata ukipiga iwe missed call, labda niko kwa kelele ama niko kwa parade. Lakini nikimaliza hiyo shughuli nitakupigia. Nijue ni nani na ulikuwa unasemaje. Ikiwa unahitaji ushauri, maombi, feel free to call me or text. Hata siku hizi kuna reverse call. Mimi sikatangi reverse call. Hata ukisiniita please call me, mimi nitakupigia. Mimi mwenyewe. Hata kama una credit, just please call me. I'll call. Lakini sasa mwisho kabisa,
Nataka ni waombe maombi ya kuwakabithi kwa huyu Mungu ambaye umempokea leo. Na hii maombi hautarudia sasa. Hii utanyamaza tu nikikuombea. Hallelujah. Hallelujah. Tuko na watu wachache wanaandika majina ama nini? Kuna watu hapa katikati, they are not just seated, they are standing here. Tumekuwa tumemalizia ni waombe. Andikeni haraka. Watu wengine wadada wale wamesoma, simuko hapa mmejaa. Kuja kuchukua cards nyingi hapa. Let us serve the Lord. Hata nyinyi worshipers kuja tu hapa haraka uandike hata jina ya mtu mmoja wawili. What's the problem? I want to pray for them. Don't delay their blessings. If you are sick, I'm going to pray for you. You have any problem, I'm going to pray for you. Iko ni mgonjwa nitakuombea, ama kama uko na shida yote nitakuombea. You have any need, I'm going to pray for you. Uko na hitaji lolote nitakuombea. Hata wale wajakuja kupokea Yesu nitakuombea. And God is going to remember you. Na Mungu atakukumbuka. Mungu wetu hana mipaka na hana upaguzi. He loves all of us. Anatupenda sisi sote. Hallelujah. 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 Kuna huyu mama hapa mzuri kabisa hajapeana huyu. Ama umemalizana na senior pastor. Okay. And then there's my son here. There's my son here. Na nitashuka hapa chini nisalimiane na nyinyi. Because kile kitu umeamua leo kimefurahia mefurahisha Mungu hata mimi. So I'll greet each one of you. So don't go away. Kwa hiyo just to bless you. Nitasalimia kila mmoja wenu, usiondoke ili kubariki tu. Hata mama wa mtoto usiende. Nitakusalimia na niseme baraka kwa maisha yako na huyo mtoto. Because you have loved this God. Kwa sababu umempenda huyu Mungu. The one who created you. Yeye aliyekuumba. The one who loves you. Yeye ambaye anakupenda. The one who is preparing the church for heaven. Yeye ambaye analiandaa kanisa kwa ajili ya mbinguni. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much. Asanteni sana. Precious people. What were the money? Umemaliza. Okay. Yeah. Iko huyu senior pastor huyu. Oh, anaandikiwa. Umemaliziwa my son huyu. Yeye anaangalia huko. Angalia mimi hapa. Umemaliziwa? Okay, thank you so much. The Lord bless you. Now. Sasa. After we are done. Baada ya kumaliza. I want to pray for you and commit you in the hands of the Lord. Nataka kuombea na nikapate kwa kabidhi katika mikono za Mungu. That from this day you are walking with God. Kwamba kuanzia siku ya leo unatembea na Mungu. And you are going to see the presence of God, the blessings of God in your life. Na utaona uwepo na baraka za Mungu katika maisha yako. So everybody now. Kwa hiyo basi kila mtu sasa. You can lift up your hands. Unaweza kuinua mikono yako. And close your eyes. Na ufunge macho yako. As I commit in the hands of the Lord. Napo akabidhi mikononi mwa Bwana. Everybody. Kila mtu. If you have a need, you have a prayer, request, everything. Ikiwa unahitaji lolote, nitakuombea kila kitu. I'm going to pray for all those things. Nitaombea haya mambo yote. Close your eyes as I pray now. Fungeni macho yenu ninapoomba. Mighty Father. Baba mkuu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Thank you for these precious people. Asante kwa ajili ya watu wa thamani. Those that have received Christ. Wale ambao wamempokea Yesu. And even those that are not yet to receive him. Na hata wale ambao bado hawajampokea. Together I commit them in your hands. Wote na ukabidhi mikononi mwako. Those that have received Christ tonight. Wale ambao wamempokea Yesu siku ya leo. Father, I ask you to help them. Baba nakuomba wasaidie. To lead and guide them from this moment. Ukaongoze waelekeze kutoka wakati huu. To watch over their lives. Ukachunge maisha yao. For now you have become the rock of their salvation and their life. Maana sasa umefanyika mwamba wa wokovu na maisha yao. Protect them from the lies of the devil. Walinde dhidi ya uongo wa shetani. Fill them with the Holy Spirit. Wajaze na Roho Mtakatifu. Give them wisdom from heaven. Wapatie hekima toka mbinguni. That surpasses the wisdom of mankind. Ambayo inapita hekima ya mwanadamu. Bless their life, my Father. Bariki maisha yao, baba yangu. That they may know that today. Kwamba wapate kujua kwamba leo. They received Jesus of Nazareth. Walipokea Yesu wa Nazareti. I pray, Jehovah Lord God Almighty. Ninaomba Yehova Mungu mkuu mwenyezi. That those that have got needs today. Kwamba wale ambao wako na mahitaji leo. Every one of them here. Kila mmoja wao hapa. On this ground. Kutoka uwanja huu. And even in the houses. Na hata katika nyumba. I pray that Lord you come through for them. Ninaomba kwamba Bwana uingilie kati kwa ajili yao. There are those that are looking for jobs. Kuna wale ambao wanatafuta kazi. Open doors for them, my Father. Wafungulie milango, baba yangu. That even from tomorrow as they go to seek for jobs. Kwamba hata kuanzia kesho atakapoenda kutafuta kazi. Find an open door. Watapata mlango uliofunguka. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Father, release the blood of Jesus to go ahead of them. Baba, watilie damu ya Yesu iwatangulie. To fight
They have no school fees. Lakini wana karo ya shule. Open those doors for them, Jehovah. Wafungulia hiyo milango, Jehovah. Those that have got children who have come for half term. Wala ambao wako na watoto ambao wamekuja katika likizo ya muhula. They have not completed to pay school fees. Hawajamaliza kulipa karo ya shule. May you provide supernaturally. Hebu kawatolia kwa njia ya kipekee. That at the time of opening schools. Kwamba katika wakati wa kufungua shule. Father, you will have provided for them. Baba utakuwa ushawatualia. That Jesus may be glorified. Kwamba Yesu apate kutukuzwa. Release the blood of Jesus. Watilie damu ya Yesu. That is still fresh and flowing. Ambayo bado ingali mbichi na inatirika. To flow in their lives. Ikatirika maishani mwao. Flow in their situation. Ikatirika katika hali zao. Some women don't sleep at night. Wengine hawalali usiku. Tonight, Jehovah. Usiku wa Jehovah. They are going to sleep like little babies. Watalala kama watoto wadogo. Bad dreams. Kila ina ndoto mbaya. The demonic torments. Na hata kukandamizwa kwa mapepo. I rebuke it in Jesus' name. Ninaikemea katika jina la Yesu. And Father, from this day. Na kwamba Baba kuanzia siku ya leo. Even in their houses. Hata katika nyumba zao. They will not feel the peace of God. Bwana wataishi amani ya Mungu. They experience the power of Jehovah. Na wakapate kupokea nguvu za Jehovah. The power of the cross of Calvary. Nguvu za msalaba. The cross of deliverance and the restoration. Father, you are the comforter. Baba, wewe ndiwe mfariji. May you comfort them. Hebu kawafariji. Some of them have gone through serious situations. Wengine wamepitia hali mbaya kabisa. Storms and challenges. Dhoruba na changamoto. Turn around that situation now. Badilisha hiyo hali sasa. From this moment, my Father. Kwanza wakati huo baba yangu. And they may rejoice in the Lord. Baba pata kufurahia katika Bwana. Because your word says the joy of the Lord is our strength. Kwa sababu neno lako linasema kwamba furaha ya Mungu ndio nguvu zetu. And you are releasing that joy in their lives. Na unawatilia hiyo furaha maishani mwao. I want to cover them with the blood of Jesus. Nataka kuwafunika na damu ya Yesu. That as they begin this walk of faith. Kwamba wanapoanza mtembeo wa imani. Father, they will walk with you. Baba atatembea pamoja na wewe. In holiness and righteousness. Katika utakatifu na uhaki. Preparing for heaven. Wakijiandaa kwa ajili ya mbinguni. That when the Messiah comes. Kwamba wakati Masihi atakapokuja. That they may be part of the bride of Christ. Kwamba pate kwa sehemu ya biharusi wa Kristo. The church of Jesus. Kanisa la Yesu. That will enter into your glory. Ambalo utaingia katika utukufu wako. In eternity in heaven. Katika umilele ndani ya mbingu. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. I have prayed. Nimeomba. Amen. Amina. Hallelujah. Hallelujah. Somebody clap to the Lord. Mtu mpige Yesu makofi. It is done. Imekwisha. So let me give you my number. Hilo basi wote niwapatie nambari yangu ya simu. Alafu nitakuja hapa chini niwasalimie. Mimi ningependa tu niwasalimie kwa sababu mumenipendeza sana vile mumekuja kwa wingi kumpokea Yesu. Haya. Kama una simu toa. Kama una unaweza sema hawa ndugu wakuandikie kwa karatasi mahali na wakupatie. Andika tu pande hiyo Pastor Ida, the other side. Andika tu hapo, andika tu. Na kama iko hapo unaweza muonyesha. Kwa hizi vijakaratasi pia kuna namba yangu. Utaona hapo Bishop Jonas akwa. But now, for those that maybe are far away in the house, take my number. Lakini sasa kwa namba wako mbali katika nyumba zao, chukue nambari yangu ya simu. 0724. 0724. 055. 055. 485. 485. Kama uko na karatasi confirm, kama iliandikwa vibaya unajua hii ni vitu printed, we irekebishwe. Usipige iende kwa mtu mwingine. Mimi ninapenda sana hata watu wameokoka wapya kama nyinyi muongee na mimi. Hata kunisalimia tu hata kama una kitu. Askof, mimi ni fulani niliokoka pale Kware. Nilikuwa nakusalimia tu. Mimi napenda na furahia. Wacha nirudie hiyo namba, labda ulipata vibaya. 0724 0724 055 055 485 485. Jina langu Bishop Jonas Akwa. Ukisahau andika tu Bishop Afande. Ukiona tu Bishop Afande unajua ni yule alituhubiria pale. Na hiyo simu ukipiga itakuja kwangu, haitaenda mahali pengine. Kuna watu wanapendanga Airtel sababu ya uchumi. Chukua hiyo.
Uko tayari? Nikupatie Airtel. Sikuizi hata marafiki yangu wale hata walikuwa wako na pesa mzuri naona wanapiganga na Airtel. Mambo imekuwa magumu si mbaya. Mungu wetu ni mwaminifu atatusaidia. 0733 0733 67 67 47 47 17 Moja saba. Nitarudia. 0733 0733 67 67 47 47 17 Moja saba. Iyo pia itaingia kwa Bishop Sakwa, Bishop Afande, Bishop Karao. Simuna tuitanga hivyo. Asante sana. Sasa, inapo kuja kwa salimia, nataka pia niwaelekeze kwa kanisa yetu na nawaalika kuanzia Jumapili hii. Pia tuko na home fellowship ya nyumbani katikati ya wiki. Iko tu hapa Kware. Pastor wa Kware aka hapa. Wapi Pastor Lukoye? Home fellowship ama ameenda kazi? Kuja kuja haraka haraka. Utawapatia namba yako wa kupigia wakuje home fellowship waambie ni siku gani, saa ngapi. Muanze mapema kusikia mafundisho ya Mungu. Haya namba yake yangu ndio hiyo. Yote mbili kama ukupata. Weka ya Pastor Lukoye wa Home Fellowship. Iyo wameandika. Iyo yangu wameandika. Unaweza tu confirm. Weka ya Pastor Lukoye. Wataweka saa hii hapo. So mi nataka kushuka hapo chini nikuje niwasalimie. Because now you are children of God. You belong to the family of God. Kwa sababu sasa nyinyi ni watoto wa Mungu. Nyinyi ni watu wa familia ya Mungu. Hata Yesu akija usiku wa leo. Hakuna mule yule aliamini jana na juzi na zamani na leo utaingia kama yule wa zamani. Kwa sababu umetubu na umewacha dhambi. Thank you. The Lord bless you my son. The Lord bless you so much. The Lord bless you my son. The Lord bless you. The Lord bless you so much my sons. Yes my son. The Lord bless you my daughter. The Lord bless you so much. The Lord bless you my daughter. The Lord bless you. Ay, mzee mwenzangu. Mungu akubariki sana. Hata kwa kukubali Yesu kwa hii umri. Mungu akubariki sana. Usikose kanisani. My daughters, the Lord bless you. The Lord bless you. Jesus loves children also, my son. The Lord bless you. The Lord bless you so much, my daughter. Hallelujah, my son. The Lord bless you so much, so much. The Lord bless you kabisa, kabisa. Mzee, Mungu akubariki sana. Kabisa. Mimi nimefurahi kukuona na kumpokea huyu Yesu. My sons, the Lord bless you. Hata nikikusalimia mara mbili, hiyo ni baraka mara mbili, don't worry. The Lord bless you so much my son. Hata wale wametangulia kwenda na sijapata nafasi ya kuwasalimia, Mungu awabariki sana. Hata wale wako huko nyuma, mimi nawapenda tu na nawakaribisha kanisani, msikose kuja. Mzee, kuja bwana, tuabudu tu Yesu. Twende mbinguni, si ndio? Kanisani simsikia mali iko. Yeah, kuja. Mimi nakaribisha kabisa kwa jina la Yesu. Asanteni sana. Thank you so much my son. The Lord bless you so much. Amen, amen. Mkuje kabisa, mkuje. Yes, my daughter. The Lord bless you so much. Together with your children, the Lord bless you. Amen, amen. Asanteni sana. Thank you. So we can worship one song and then there is a projector tutaonyesha matendo makuu sana ya Mungu hapa. Yale Mungu ametenda kupitia hao manabii wake. Na hapa ni free of charge. Yale utaona hapa hailipishwi hapana kwa sababu Mungu amepeana bure.
mfalme. Milele milele. Yesu ni mfalme milele. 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 Baba ni mfalme. Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Thank you, worship team. Thank you. Thank you. Technical team, you can take it away. And walk, and it was very chaotic when that little baby stood up and walked.